Tazama Mungu kanita Nakia wanyonge ni mtumiti Tazama amenichagua Katia viumbe ni mwimbie Nita shangirio, sita onayo Nita ruka kama ndama Nani nitaya Nyangaza kila woga Matendo yake kwa mataifa Nita shangirio, sita onayo Nita ruka kama ndama Nani nitaya Nyangaza kila woga Matendo yake kwa mataifa Ataisha kama haya sasa tumejifundisha kwamba ni lazima vitu vipambe mapema kiaje kupangiwa mapema kabla siku kufika sio kungojea baada ya siku moja mbili ndio mambo yaanze mbio haitakuwa ni sawa Naitwa Kajiwe Suleman Mazaya kutoka hapa Mariakani Joro. Mlango kubwa ni kusimamia vyakula vyote vitengenezwe kwa utaratibu na makini ili watu wale na waridhike. Tunatarajia watu kama 800 hivi. Naitwa Christopher Mwero. Ni mwenyekiti wa kanisa Katoliki parokia ya Mariakani. Siku ya leo pana ni furaha kubwa kwa parokia yetu ya Mariakani kwamba mmoja katika Wakristo wa Mariakani ambaye ni kijana wetu tumemlea hapa siku ya leo ndio anatawazwa rasmi kuwa padri. Kwa hivyo kwa Mariakani ni furaha kwa sababu yeye ni kijana wa kwanza katika parokia ya Mariakani kuwa padri. Hii parokia ya Mariakani yeye sasa ni wa kwanza kupadrishwa. Kimpango leo ni yeye kupadrishwa. Ndio kiini cha kila kitu. Baba askofu mkuu ambaye ni wa jimbo kuu la Mombasa ndiye atakayefanya shughuli hii ya kumpadirisha huyu kijana. Hiyo ndio sherehe tunayoangalia kwa mtazamo wetu mbele ya macho yetu, hiyo sherehe kubwa. Ikiisha kama ilivyo kawaida, sherehe ni kula na kunywa. Utakuwa na kula na hapo itakuwa bila shaka kutakuwa na vipindi vya kupeana zawadi, lakini bila chakula ni kama siku ya leo itakuwa imeisha. Kesho imepangwa kwa mpango ulioko kwamba aende kwao kwa kuzaliwa ambao anatoka mahali panaitwa Mwabila. Kesho natakiwa kwenda kufanya ibada. Katoliki tunasema ni misa, anaenda kusoma misa kwao nyumbani. Ni yeye atasoma misa siku ya Jumapili hapa. Itakuwa yeye ni zamu yake kusoma misa hapa kwa mara ya kwanza. Mimi naitwa Father Patrick Ngao, Apostle of Jesus. Na ninafanya kazi ya Mariakani kama paroko. Siku ya leo ni siku kubwa katika parokia yetu ya Mariakani kwa sababu tuna mmoja wetu ambao anapewa upadrisho leo, atakuwa padri Deacon Leonard Ngao, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii siku kwa sababu atakuwa padri wa kwanza katika parokia yetu, na atakuwa padri wa pili katika ukoo wa kina kwa Mruma. Na kwa hivyo hapa ni mambo makubwa ambayo tunayasherehekea leo na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Langu ni kushukuru wa Kristo wa Mariakani kwa ushirikiano mwema wakati tumekuwa na maandalizi. Na pili nichukue nafasi hii nikaribisha wageni wote. Nikaribishe ndugu zetu wa Kachino. Nikaribishe mapadri kutoka sehemu mbalimbali na masista na buruda wa seminaristi. Na vile vile wa Kristo ambao wamekuja kuhudhuria sherehe hii kutoka pembe za nchi yetu. Kwamba ni siku ya kufurahi, tufurahini pamoja katika Bwana na kumshukuru. Kila mtu ajisikie nyumbani katika sherehe hii ya leo, na tuchukue nafasi tumwombee anaopadilishwa ili Mwenyezi Mungu ampatie neema za kujitolea kumtumikia na kutumikia watu wake vyema. Kwa hayo machache, asanteni sana na karibuni kwenye sherehe zetu za upadilisho wa Deacon Leonard Ngao. Asante sana, Mungu awabariki. Kwa majina naitwa ndugu Paul Sina, mhudumu mkuu wa shirika la utakatifu hapa nchini Kenya, na ninashukuru kwa sherehe ya leo.
sisi kama wakaputini tuna furaha kwa sababu ya ndugu yetu atakayepata upadrisho siku ya leo. Ndugu ana bidii sana na tunashukuru kwa bidii yake. Hasa tunashukuru watu wa parokia hii ambao wamemtoa kwetu ili aweze kutumikia kanisa kama mwanashirika. Na yangu ni kuwaambia watu wa parokia hii waendelee na kulea watoto wao ili waweze kuendelea kumtumikia Mungu. Na hasa tungependa kama wakapuchini kupata wakapuchini wengi waje waendelee kumtumikia Mungu kupitia kwa karisma ya Mtakatifu Francisco. Asante sana. Kwa majina naitwa Deacon Leonard Leli Ngao. Ninatoka katika kigango cha Mwabila kwa hii parokia ya Lady of Angels Mariakani. Mimi nina hisia nzuri, najisikia vizuri, hata sina maneno ya kueleza kwa sababu ninajisikia vizuri sana siku ya leo nikiwa ninangojea tu muda kidogo kwenda kubadilisha jina kutoka kuitwa Diko na Mashemasi na sasa kuanza kuitwa Pad. Na hata najisikia sijui watu wakianza kuniita Pad sijui itakuwa namna gani. Que pana
Vigelegele kwa Mwenyezi Mungu. Hii ni mkaribishe kwenye parokia yetu baba askofu mkuu Martino Kivuva Musonde wa jimbo letu kuu la Mombasa. Bishop, karibu sana Mariakani na pole sana kwa safari. Waheshimiwa mapadri, hasa mheshimiwa padri mkuu wa shirika la Kino, padri Paul Nzomo, waheshimiwa mapadri, waheshimiwa masista, mabruda, ndugu zetu wa Kapuchino, viongozi wa kanisa, viongozi wa serikali na vyama mbalimbali za kisiasa kama wapo, Wakristo kutoka mbali mbali na Wakristo wa Mariakani, tumsifu Yesu Kristo tena. Hii ndiyo siku aliyofanya Bwana, tufurahi na kushangilia. Today is a great day that the Lord has made it. Let us rejoice and be glad. It is amazing and it is good to see a large turn up for the ordination of our brother, Deacon Leonard.
Your Grace, hao ndugu zetu ambao naona hapa mbele walianza kufika hapa kama saa 12 za asubuhi. Na ni kwa sababu wana hamu kubwa ya kushuhudia mmoja wetu akipatiwa ubatilisho. This is the first time in our parish kwamba tunakuwa na this historical event. Hatujai kuwa na wana wa sanisia Mariakani akipata ubatilisho katika sehemu hii. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshangilia kwa hili tukio ambalo ni ya kihistoria katika parishi yetu. Katika parishi yetu ambayo nasema ni siku ya kihistoria ni kwa sababu hizi ambazo ninasema ni ya kihistoria. First, the deacon to be ordained anakuwa the first priest from Mariakani. Kwa hivyo wata Mariakani, hongereni sana. Also, the priest to be ordained atakuwa wa pili katika ukoo wa Wanduruma. Ndio makofi wa Duruma, makofi wa Kristo wa Mariakani. Ya ilipati wanabishana na Palamutenzi. Palamutenzi is the first Munduruma kutoka Kinango. Na something funny, deacon to be ordained, he was ordained before Mutenzi as a deacon. Kwa hivyo, sasa nakuwa wa kwanza as a deacon katika Wanduruma. Na kwa kweli it is an historical event. Alafu niseme, he will be the first priest to be ordained from our newly created deanery of Kiriama. Tangu tulianzisha Kiriama deanery, hakuna mtu ambaye ameshabadilishwa isipokuwa sasa huyu ndugu yetu. Na kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wala ambao najua historia ya Mombasa, tuna 9 tribes, kama 9 tribes of Mijikenda. Tuna Wadruma, tuna Wadigo, tuna Wagiriama, tuna Wachoni, tuna Warabai, tuna Warite, tuna Wakabe, tuna Wajibana na tuna Wakauma. Sasa katika hawa Wadruma nimesema kama ndiko nitakuwa the pastor to be ordained. Na kwa kweli imekuwa ni changamoto katika the time is coming from. Kwa sababu nilipoanza matangazo ya matayarisho yake, at least 2 people nakumbuka sehemu za nani Mwabira mahali alitoka, na walikuwa na swali hii kwamba kwanza unamaanisha kwamba ndiko ni hata hoa? Nikawaambia ndio hata hoa. Wakasema sasa unajua katika kabila letu mtu asipohoa na kumletea mama wajukuu inakuwa ni kitu cha kushangaza sana. Nikamwambia kweli amejitolea amtumikie Mwenyezi Mungu. Na ndio mwingine akasema kwamba ukoo wetu ni kama umepotea kwa sababu mmoja wetu kwamba hata hoa ataenda kuwa padri. Kwa hivyo mapenzi ya Mungu sio mapenzi yetu binadamu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu they are making an history in the church. Father Mutenzi na ndiko to be ordained. Ndio watakuwa nguzo za kwanza na ndio watafungulia wengine kwamba nafasi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu kama mapadri, pengine wengine kama masista na wengine kama mamburuda. Ukiangalia kwenye pamphlet na kwenye t-shirt kuna swali imewekwa hapo, can anything good come from this place? And this was a question in discussion between Nathaniel and Philip. Can anything good come from Nazareth? Can anything good come from Mariakani?
can anything good come from a Duruma? And our answer is what? Yes. Come and see. Come and see. Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Kwa mkuu wa shirika wa Kapuchino, Padre Paul Sila Nzomo, kwa mkuu wa parokia hii, paroko wetu, Father Ngao na msaidizi wake, mabadi tuliofika kutoka shirika la Kapuchino, shirika la Apostles of Jesus, na mapadi wetu wa jimbo, mapadi na masista wote ambao wamefika kutoka sehemu mbalimbali, Wakristo wapendwa na hasa viongozi wetu wa parokia, viongozi wa vigango, viongozi wetu wa serikali tulionao ya county na serikali kuu, vijana wetu wa mashule mbalimbali ya upili na ya primary. Twashukuru wote mliofika, kina mama, kina baba, na asanteni kunikaribisha. Mungu ni mwema. Na kila wakati. Watoto wa shule, God is good all the time. And all the time God is good, and that is nature. Wow. God is merciful. And all the time God is merciful. Now that is his nature. Wow. Basi ndugu zangu, leo tumeambiwa ni sikukuu ya historia. Kwanza naomba radhi kuchelewa kwa sababu za hali ilivyo nchi yetu ya Kenya, usalama. Naamini kwamba mlikuja kushuhudia yale ambayo ametangazwa na padri wetu. Historia ikijiandika. Mkipata padri wa kwanza, makofi. Mkipata padri wa pili wa Waduruma, makofi. Mkishuhudia pia mambo mazuri yakitendeka Mariakani, makofi. Furaha yangu ni kwamba bado sijatembelea Mariakani, na nimepitia mlango wa nyuma nije nipate ordination ndio niende kutembelea parokia. Nipigieni makofi na mimi. Basi ni furaha, nitakuwa ni vishangwe na vigelegele kumfanya mmoja wetu kijana kati yetu kuwa padri. Wengi uuliza, utakuwaje padri? Nitaeleza kwa kifupi tu baadaye. Lakini kwa ufupi, ni mwito wa Mungu ambaye mmoja wetu usikia akiwaambiwa na Yesu, njoo unifuate. Kama vile Petro aliwaambiwa, wacha mashua, njoo unifuate. Na alipoomba kufuata, akaingia kundi fulani, linaloitwa makapuchini. Capuchins ni mashirika ya kitume ya kimisionari, na wao mnaona ni wale waliovaa nguo za brown bag. Na wakaribisha kuona mmoja wetu anafaa. Makofi kwa kapuchino wote. Ukiangalia ile nguo yao waliovaa nyuma, kuna kitu kama kikapu. That is what they call capuchin. Mahali wanakuwa wanawekea mikate wenye mashida, na mipata msaada wanaweka hapo nyuma. Lakini sijui utachunguza baadaye uweza kuna kitu cha kumsaidia mtu. Tunawakaribisha parokiani, na nafikiri ni ishara ya kuwakaribisha jimboni. Makofi kwao. Basi ndugu zangu, tukianza ibada yetu, pia tunajua ni nafasi ya kuomba kwa ajili ya miito, kwa ajili ya matatizo yetu mengi, na kwa ajili ya mahitaji ya vijana wetu waongozwe na Roho waweze kuchagua miito inayofaa kwa baadaye. Tunaombea walio mashule, tunaombea familia, na hasa familia ya shemasi wetu Ngao, ambaye ndugu yake miaka mingi ya zamani ilinibatiza
kule Kongowea 1970s 80s. Na ndugu hiyo aliyembatiza ndiye kaja akamnongezea Leonard, unajua Ukristo ni mtamu. Na wao wawili wakaandamana kuwa Wakristo. Pongezini sana kwa uenezaji wa injili familia ya Ngao na wengine. Basi ndugu zangu, tunapoomba kwa ajili ya mahitaji yetu tuliyotaja, mahitaji ya nchi yetu ya usalama na amani, mahitaji ya wanasiasa wetu wanaoanza kipindi cha kuwatuelezeni tutawafanyia hili na lile, tukubali nyonge wetu, tuombe msamaha wa dhambi, tuwe tayari kuadhimisha misa takatifu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno na kwa vitendo, na kwa kutotimiza wajibu nimekosa sana. Ndio maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.